Watu wa Mungu, hivi nilikuwa najiuliza swali, hivi kuzimu ni wapi? Kuzimu ni nini kwanza? Maana nimekuwa nikifuatilia jumbe za watumishi mbalimbali mitandaoni, wa Kristo mbalimbali wanaofundisha wanaoandika makala mbalimbali, wamekuwa wakiandika kuzimu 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 kuzimu. Yani wamekuwa wakiwatishia watu sana. Wamekuwa wakiwaogopesha watu. Nakuta anasema ukitumia nywele za bandia utaenda kuzimu wewe. Zitakupeleka kuzimu hizo nywele. Ukitumia kucha za bandia wewe mwanamke zitawapeleka kuzimu. Je, wanawake mnapotumia hereni, mapambo itawapeleka kuzimu. Mnapotumia viatu vilivyochongoka vitawapeleka kuzimu. Yani ninajiuliza hivi kuzimu huko ni wapi? Kuzimu ni wapi huko kuzimu? Kwa hiyo watu wamekuwa wakijazwa hofu sana na mavazi yao na jinsi wanavyojipamba na wanavyojiremba, sijui ukitumia wanja, ukitumia uzazi wa mpango, ukitumia kondom, ukitumia sijui vibanda vya mpira, yani kuzimu kuzimu kuzimu. Watu wamekuwa wanaogopa sana. Naam, shalom watu wa Mungu, niwasalimu kwa jina la Yesu. Leo tena tujadili kidogo, tuzungumze. Nilikuwa najiuliza hivi kuzimu ni wapi? Kuzimu ni wapi huko ambako watu wamekuwa wakiogopeshwa sana, watu wamekuwa na hofu kwa sababu ya mafundisho ya kuzimu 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 kuzimu, kila kitu kuzimu, yani vitu vya kawaida kuzimu. Ukiangalia mpira utaenda kuzimu, ukivaa mavazi ya mwanamke ukavaa suruali unaenda kuzimu, nywele za bandia unaenda kuzimu, kucha za bandia unaenda kuzimu, kujipamba, kujipodoa, kuvaa, kupaka wanja unaenda kuzimu, kuweka kope unaenda kuzimu. Kuzimu ni wapi? Ngoja tusome kidogo hapa katika Luka 16. Kuzimu ndio imeandikwa hapa kwa Lazaro. Naona hapa anasema Luka 16 tuanzie mstari wa 19, anasema akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa 20, na maskini mmoja jina lake Lazaro au uwekwa mlangoni pake ana vidonda vingi 21, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake 22. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Akachukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu yule maskini sasa alipokufa. Akichukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. 23 sasa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. 24 akalia akasema, baba Ibrahimu, nihurumie, utazame Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa kwa moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo kati yetu sisi nanyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaotoka huku kwenda kwenu wasiweze. Hapa unaona hapa maskini huyu alifariki akakaa kifuani mwa Ibrahimu, lakini huyu tajiri alipokufa na yeye akakaa akaenda kuzimu. Kuzimu kumbe ni sehemu ya jehanamu ya mateso ambayo inaonekana watu ambao hawakutenda vilivyo katika dunia hii wanaenda sehemu hiyo ya mateso. Kwa hiyo hao wanaokuwa wanatuambia unapotumia nywele za bandia unaenda kuzimu, hapa unaona kuna nywele za bandia, hapa unaona kuna kucha za bandia, hapa unaona kuna hereni, hapa unaona kuna mikufu ya dhahabu, hapa unaona kuna kunyoa viduku, hapa unaona kuna uzazi wa mpango, hapa unaona kuna kondom, hapa unaona kuna vibanda vya mpira, hapa unaona kuna kucheza bao. Hapana, hivyo vitu
wanashindwa kuelezea, ila wanawatia hofu washirika, wanawatia hofu waamini, wanawatia hofu wa Kristo. Ila kitu cha kwanza ni kutenda wema. Haijalishi umevaa hivyo vitu, haijalishi umevaa sijui nywele za bandia na nini, hivyo vitu ni extra. Ila kitu cha kwanza, tenda matendo ya adili, matendo mema, tenda vema. Sio mavazi haya, sijui mwanamke haruhusiwi kuvaa suruali, ni vitu vidogo vidogo. Hawatakiwi kufundishwa kwamba usipovaa suruali utaenda kuzimu, ukivaa suruali mwanamke utaenda kuzimu, ukitumia nywele za bandia utaenda kuzimu, ukitumia kucha unaenda kuzimu. Sawa, hatatumia kucha za bandia, hatatumia nywele za bandia, hatatumia mikorogo, hatatumia mafuta, losheni, sijui nini. Sawa, vyote hatatumia, lakini anatenda kwa haki, anatenda sawa sawa, anatenda matendo ya adili. Ni mfano wa kuigwa katika jamii. Au akiwa sehemu za kazi anawaumiza watu, ni mtukanaji, ni mwongo, lakini amevaa hivyo. Kumbe walitakiwa wafundishwe hivi vitu sawa, wasivae. Lakini pia kitu cha msingi wa kwanza ni kujulishwa, wasitende ubaya wowote, wasiwatendee watu ubaya, watende wema. Ndio kitu cha kwanza ambacho walitakiwa wafundishwe. Lakini ukimwambia asivae hivyo vitu, asitumie hivyo vitu, asitumie, lakini bado anatenda ubaya, una faida gani? Ndio kama wale waliokuwa wanabishana na Paulo, kutahiriwa na kutokutahiriwa, kutahiriwa na kutokutahiriwa. Wale wanaofundisha hivyo wanakuwa wanataka na nyie msivae ili wajione ufahari, lakini sio kwamba wanataka wawabadilishe, lakini wawabadilishe maisha yenu kabisa, yabadilike, yawe maisha ya haki, maisha ya wema. Unaona hapa katika vitabu wanasema Torati na manabii vimetimilika katika amri kuu moja, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama hautumii hivyo vitu, lakini bado ni muongo, bado ni fisadi, bado unakula rushwa, bado unaua, bado ni muuaji, bado ni mwizi, bado ni mfitinishaji, bado una husuda, bado ni mwasherati, bado ni mzinzi, hakuna maana yoyote ya kufuata au kutovaa hivyo vitu. Kumbe kitu cha kwanza lazima wafundishwe kwamba ukivaa hivi labda unakuwaje. Lazima mtu umfundishe. Huwezi kumfundisha binadamu kwa kumwogopesha, utaenda jehanamu, utaenda motoni. Hapa unaona hapa kwa huyu tajiri hapa, hawakuonesha kwamba alikuwa anavaa sijui anavaa nini, hapana. Walimuonesha kwamba hakutenda wema kwa huyu maskini kwa kutomsaidia. Alikuwa anakula kwa anasa, lakini huyu maskini ambaye alikuwa Lazaro alikuwa anateseka, ana chakula, anakula makombo yake, na huyu tajiri alikuwa mhudumii. Kwa hiyo hivi vitu vyote au hali hiyo ikampeleka huyu tajiri alipokufa akaenda jehanamu. Lakini sio kwamba huyu tajiri labda alikuwa ananyoa kiduku, alikuwa labda anafanya hivi, hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza watu tuwafundishe kushika amri za Bwana na kutenda ipasavyo na kuenenda ipasavyo. Tusome hapa Marko 10. Some Marko hapa, Marko 10 kuanzia mstari wa 19. Hapa unaona kuna mtu alikuja akamuuliza, nitendeje nipate kuulisi ufalme wa Mungu? Akasema, wazijua amri 10:19, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. 21. Yesu akamkazia macho akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze hivyo vyote ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. 22. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno hayo. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida
wenye kutegemea mali katika kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo inabidi tutende kwanza wema. Wapeni watu vitu na nyinyi mtapewa. Tutende kwa haki. Biblia imesema utafuteni kwanza ufalme wake. Utafuteni kwanza ufalme wake, utawala wa Mungu utawale ndani yenu. Ukishatawaliwa na Mungu unatawaliwa na wema, unatawaliwa na upendo, unatawaliwa na fadhili, unatawaliwa na huruma, unatawaliwa na uvumilivu, unatawaliwa na furaha, unatawaliwa na wema wote. Lakini mtu unakuta avai hivyo vitu, atumii hivyo vitu, atumii mapambo, atumii nini, anavaa mavazi ya kujistiri sawa, lakini bado ana kila tabia chafu, ana kila tabia mbaya, ana kila tabia ambayo haina maadili yoyote. Atendi kwa haki. Sababu tukisema kutenda kwa haki, maana yake tunasema au wanamaanisha kwamba kutenda kwa sawasawa, kutenda kwa usahihi, kutenda kwa uadilifu, kutenda kwa maadili. Sasa unakuta mtu atendi hivyo, lakini huyo mtu anakwambia yeye anafuata haya mapokeo. Hayo ni mapokeo ambayo ni ya mapokeo ya wanadamu. Lakini tuanze kwanza, tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote hayo tutazidishiwa. Tukishaweza kutenda sawa sawa, kumtendea sawa sawa kila mtu anayetuzunguka, yani kumpenda jirani yake kama nafsi yako, kama hapa nilivyosema, kama anavyosema katika amri zilizokuu kwamba Torati na manabii vimetimilika katika amri kuu mbili: mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, moyo wako wote, akili zako zote na roho yako yote, na ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukishaweza hizo amri mbili, basi haya yote yatakuwa yametimilika. Neema ya Kristo ikawe pamoja na nyote. Amen. Kwa hiyo kuzimu hizo wanakuwa wanatudanganya, wanatuogopesha.